ile kazi nzuri ambayo ametufanyia. Kwa kusema ukweli, kuwekwa attendees hapa kutoka nikuje ni kuna 10 years sijaiona. Lakini through his leadership tumepata sasa ndio vile amesema kuwa mgala muue na haki yake mpe. Kwa hiyo sisi tunakushukuru. Sisi tunakushukuru na tunaomba Mungu akupatie afya na nguvu uweze kupata hizi pesa na utuletee maendeleo zaidi. Kwa majina naitwa Joto Nyao, ndio in charge wa hizo outpatient departments. Karibuni. Asante. Karibuni. And also important, nirudie kwa kusema wafanyikazi Moi Hospital. Thank you, thank you, thank you. As we are going round, tumepata watu wakitibiwa. Wametuambia wametoka Mombasa. And I think you can go and check. Wametoka Mombasa. The reason wametoka Mombasa kuja hapa, at services za hapa, ni nzuri sana. And I think it's only fair usifu mtu akiwa hai. Baada ya kungoja, wakati mtu anawekwa fiti sita ndio unamsifu. Kwa hivyo, kwa madaktari, wafanyikazi wote wa Moi, heko na pongezi. I know tuko na gaps kidogo kidogo, but Rome was not built in a day. Yeah. Every day we keep on improving. Kwa hivyo, waandishi wa habari, tukutane Thursday na mtambiwa. Thursday tutakuwa na mkutano mkubwa sana ambao utajumuisha viongozi mbalimbali na wananchi wa kaunti mbalimbali. Kiongozi Raila Amolo Odinga atakuwa hapa kwa ziara ya siku mbili. Kwa hivyo tukutane next week. Mungu awabariki.